2010 tukiwa darasani, kipindi niko kidato cha pili, mwalimu mmoja anaitwa mwalimu Benson alituuliza, ingia kwenye kipindi akauliza, "Je, unapenda kuwa nani?" Aliuliza kwa kila mwanafunzi, kila mmoja alimuuliza. Wa kwanza nakumbuka alisema nahitaji kuwa daktari, mwingine akasema nahitaji kuwa mwanasheria, akafuatia mwingine anahitaji kuwa rubani, wengine engineer, na watu kadha walitaja kila aina ya field ambayo walihitaji kuwa. Na alipofika kwangu mimi, majibu yangu yalikuwa ni kwamba nahitaji kuwa mwalimu wa hesabu. Wanafunzi wengi, huwezi kuamini, mle darasani wanafunzi karibu wote walinicheka. Wote walicheka, na mwalimu alinitia moyo, Mr. Benson. Nakumbuka alikuwa mwalimu wa field. Akanitia moyo, akaniambia, "Inawezekana. Kama una ndoto ya kuwa mwalimu wa hesabu, inawezekana." Na tangu hapo nilichukua hatua ya kuanza kuwasaidia wenzangu, kuwafundisha, sababu Mungu alinipa neema ya kueleweka. Kwa hiyo nilikuwa nawafundisha kidato cha pili wenzangu, kidato cha kwanza, na hata kidato cha tatu wakati mwingine, na kidato cha 4 tulikuwa tunashare, tunajaribu kujifunza kwa pamoja. Nimefika chuo, ikawa ndio spirit yangu. Nawasaidia, nawafundisha wanafunzi wa certificate, diploma, degree, nafanya nao sharing, na waelekeza pia. Na matokeo yake yalikuwa ni matokeo ya ajabu, kwa sababu wengi waliamini na walidai na walishuhudia kwamba wananielewa. Baada ya miaka kadhaa, sikumbuki darasani kwetu, kati ya wanafunzi wale tuliosoma kipindi hicho 2010 kidato cha pili, ambao tuliulizwa yale maswali, sina hakika kwamba wako marubani wangapi ambao walifanikiwa. Sina hakika darasa lile lilitoa maengineer wangapi mpaka leo, sikumbuki. Lakini ninachojua walifanikiwa kama darasa kuwa na mwalimu bora sana wa hesabu ambaye anayezungumza hivi sasa, kwa sababu nimekuwa msaada kwa watoto wengi, na ni kitu ambacho niko very very proud to be a teacher. Kitu cha ajabu na cha kusikitisha, bibi yangu nyumbani aliniuliza, "Unahitaji kuwa nani?" Wakati nimeenda kumtembelea likizo moja. Kamwambia bibi kwa furaha kabisa, nahitaji kuwa mwalimu. Alinikemea. Kaniambia, "Walimu wanapiga watoto wa watu. Unaenda kufanya kazi mbaya ya kupiga watoto wa watu. Unaenda kufanya kazi mbaya ya umaskini. Wako walimu wengi wanaishi maisha ya tabu. Wapo walimu wengi wanaishi maisha ya madeni na mikopo ya hapa na pale." Nikamwambia, "Bibi, mimi sitakuwa maskini. Nitakuwa mwalimu, lakini sitakuwa miongoni mwa hao walimu ambao wewe unaona kwamba wamekuwa walimu na wamekuwa maskini." Lakini nyumbani baba yangu aliniuliza, "Unaenda shule?" "Ndio." "Unahitaji kuwa nani huko mbeleni?" Nilimwambia nahitaji kuwa mwalimu. Baba alinipiga vita sana, akaniambia, "Haiwezekani kuwa mwalimu. Na kupeleka shule ili ukawe daktari." Na ndoto yangu nimeamini nimezaa daktari. Lakini ndani yangu sikuona udaktari wowote, sikuona uinjinia, wala sikuona shauku ya kuwa daktari katika maisha yangu. Kwa hiyo nilisoma muda wote shuleni, wazazi wangu wakiamini kabisa kwamba wanaandaa daktari. Hata nilipofika chuo nilimwambia nasoma udaktari. Hakujua, kwa sababu ni kitu ambacho nilificha, kwamba sikutaka mtu yoyote aweze kukatisha ndoto ambayo ilikuwa inapiga ndani yangu kelele kwa muda wote huo. Kwa hiyo kulingana na ile perspective, mitazamo ya watu wengi juu ya walimu, ndio ilikuwa ni kipingamizi. Watu ukiwaambia kwamba unahitaji kuwa mwalimu, walikuwa wanakuona kama mtu ulioshindwa. Lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao wametimiza ndoto zao na maono yao, na bado ninaelekea kwenye kilele cha kuona namna gani ninawasaidia kizazi hiki kuwa bora katika somo la hesabu, kwa sababu hesabu ni mama wa science zote. So kwa nini nimerekodi voice note, au kwa nini nimeendesha kipindi hiki? Nimeendesha kipindi hiki ni kusi mzazi mlezi, usiishi kwa kukalili. Angalia uwezo wa mtoto wako. Kwa bahati mbaya sana wazazi hawapati muda mzuri wa kukaa na watoto kwa sababu ya majukumu na maisha, na sio dhambi. Unatafuta ada, unatafuta maisha huku na kule. Ni wakati mwingine ni ngumu kuweza kujua uwezo ambao mtoto anao ndani. Sasa basi, ikiwa mtoto ana uwezo wa arts, na shauri aende arts kama ana huo uwezo. Na kama ana uwezo wa science, basi aende science. Lakini malengo ni kwamba
kile alicho na uwezo nacho, basi mtoto aende. Na ulimwengu wa sasa hivi unaendelea kujipambanua kila siku. Kwa mzazi ukiamini tu na ukakalili lazima mwanangu asome science, unapiga simu kwa walimu, mimi nimesema mwanangu aende science, mimi nimesema mwanangu aende business, mimi nimesema mwanangu aende arts, unaua uwezo. Unaua uwezo wa mtoto, na baadaye atakuwa ndio mwana science asiye na passion, atakuwa ni mwalimu asiye na passion, atakuwa ni daktari asiye na passion. Kwa kikubwa ni kuangalia wapi mwanangu anaelekea na passion yake iko wapi. Ni kweli hizi ajira ama haya masomo tunaosomea yanatakiwa ya direct proportion, yaendane na ajira ambazo tutazipata, lakini wakati mwingine vinakuwa havina uhalisia. Kwa kikubwa cha kupambania sasa hivi, angalia uwezo wa mtoto, capacity yake ni nini, anaweza kamudu wapi, ndiko umpeleke. Lakini ukiishi maisha ya kukalili na kulazimisha, utaua uwezo wa watoto. Nakumbuka kuna shule mahali nilifundisha, mtoto anataka asome business, mzazi anakomaa anataka usome chemistry, yani lazima chemistry, physics, lazima. So ile lazima ile mtoto alilia sana, akasema mimi sina mpango na haya masomo, kwanza siyawezi. Lakini mzazi alisisitiza hivyo. Kwa inamfanya mtoto asiwe na amani, asiwe na furaha, na asienjoy safari yake ya maisha ya kimasomo. Kwa hiyo jaribu kukaa chini, negotiate na mtoto. Sisi ni walimu, tunajua adha tunazokutana nazo kwa watoto, tunakutana na adha nyingi kwa vijana. Kwa hiyo jitahidi kwa kadri unavyoweza, kana mtoto, discuss, ongea naye, mimi naweza hiki, ndio. Na hata wakati mwingine umeshaona ana talents fulani, bezi huko, subiri apate elimu ya msingi ambayo inatakiwa, peleka huko kwenye academy, peleka huko mtoto akapambane. Kwa sababu kulazimisha kwa sababu ya kukalili kwamba sayansi ndio maisha, hakutaweza kumfanya mtoto afikie hayo malengo. Wakati mwingine atafika mahali atakwama, kwa sababu kuna criteria za kuwa huko ambako anatakiwa kuwa. All in all, I wish all the best. Jitahidi sana na usimkatie mtoto tamaa. Inawezekana kabisa kuwa vile ambavyo mtoto anahitaji kuwa. Usimkatie tamaa, mguide, muongoze, mkutanishe na watu ambao wanaweza wakalea hicho kipawa alichonacho. Wakati mwingine si hatukukutana na hizo, tulienda tu kwa neema ya Mungu tumekuwa hivi tulivyo. Lakini kwa sasa hivi wako expert wengi, unaweza kukaa chini na mwanao wakamguide, mwisho siku akawa mtu bora kabisa. Thank you so much. I'm your teacher, Mr. Elias, mathematician.